bajeti yetu hii ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema unijalia mimi afya njema kuweza kufika hapa, lakini kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuchangia, nichukue nafasi hii pia kumshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa aliyoniwekea mimi na kuniteua kuwa mgombea wa jimbo la Vunjo. Kadhalika pia kwa shukuru jimbo langu la Vunjo na wananchi kwa imani kubwa, na niwaahidi wanavunjo sitowaangusha na mawazo yao nitahakikisha yanafika na tunapambana kupata maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijikite kuchangia kwenye bajeti hii kuu ya serikali. Kwanza kabisa kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha Balozi Hamisi Musa Omar na timu yake nzima, manaibu waziri wawili, kwa bajeti nzuri sana waliowasilisha inayoendelea kuimarisha uchumi wetu na kuanza kujitegemea, kwa maana kwa bajeti hii tunaona kabisa kwamba 74.2% tutagharimia kwa mapato yetu ya ndani. Ni jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia kwa maeneo matatu. Nitazungumzia swala la ETS, nitazungumzia swala la BOT kifungu 34(5) na 36 na nitamalizia kwa swala la ushirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nianze kuchangia swala la ETS, Electronic Tax Stamps. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua na tunajua na ilikuwa kwenye taarifa zetu za kamati ya budget kwamba mwaka 2018 TRA iliingia mkataba kwa single sourcing na kampuni inayoitwa SIXPA kwenda kusaidia kuongeza ushuru wa bidhaa, na ilikuwa imewekwa kwa mkakati wa kuweza kwenda kwa phase 2, lakini ilikuwa pia kwamba ndani ya ile miaka mitano ya awali walitakiwa kwamba wameshaweza kufanya build operate transfer, lakini pili ilitakiwa kwamba kuwe na ili tuweze sisi wenyewe kuweza kufanya hii shughuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua kazi kubwa sana kazi ambayo imefanyika na SISPA kwa maana ya ongezeko kubwa la excise duty, lakini kumekuwa na changamoto kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye viwanda vyetu vya ndani. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ni bajeti yetu ya kwanza, tukiendelea tukiweka kwenye dira 2050, na nachukua maneno ya Profesa Mkumbo ya business unusual. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tutambue viwanda vyetu vya ndani vya uzalishaji vinachangia kwa sasa 7.2% ya pato la taifa, na kwenye dira yetu ya 2050 tunatarajia yaweze kuchangia zaidi ya 20%. Mheshimiwa Mwenyekiti, maana yake lazima tuweke mazingira rafiki ambayo yatawasaidia hivi viwanda viongeze ajira, lakini viongeze uchumi kwenye mambo ya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mradi huu umekuwa self financing, hawa wadau wa nje wamefanya jambo linaitwa front loading. Maana yake wameweka gharama kubwa sana ili kuweza kurudisha hizo fedha ndani ya miaka mitano. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka tunavyoongea sasa hivi kwa tafiti ambazo zimefanyika, gharama hizi ni zaidi ya 60% ukilinganisha na nchi za jirani. Maana yake hizi gharama Mheshimiwa Mwenyekiti sio gharama ambayo taifa letu linapata moja kwa moja, ni gharama ambazo tunaenda kumpa zaidi ya bilioni 300 huyu mkandarasi ambao alipatikana kwa single source. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwenyekiti, changamoto nyingine ya hapo ni kwamba hivi viwanda vyetu vya ndani tunashindwa kuviendeleza na wao pia wanashindwa kuendelea. Pia kwa sisi wanavunjo wa Kilimanjaro ambao pia tuna viwanda, tunashindwa kwa vijana wetu kule kuweza kupata ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukifuatilia kwa muda mrefu sana kujua namna gani hizi gharama zitaweza kushuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2024 tuliambiwa na TRA walipunguza kodi hizo gharama zaidi ya 40%, lakini tulivyofuatilia Mheshimiwa Mwenyekiti, inaonekana walipunguza kwenye baadhi tu ya bidhaa. Maana yake bidhaa nyingine bado iko chini ya 24%. Maana yake inakuwa ni ngumu sana kufanya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na ushauri kwa Mheshimiwa Waziri, madam, kwa sababu Mheshimiwa Kamishna Mkuu wa TRA alitangaza na akatuambia kwamba 1 July 2026 atatangaza expression of interest na kuwaruhusu vendors wengine pamoja na hawa viwanda vya ndani ili waweze kubid na kuona kama unaweza kufanya hii teknolojia. Sasa changamoto moja hapo Mheshimiwa Waziri, naomba unisaidie kujua na kumuuliza kamishna, labda unaweza kutujibu
kwa maana hii teknolojia ni teknolojia ya international standard. Maana yake inahitaji zaidi ya miezi 12 mpaka 15 kama utafanya expression of interest, request for proposal na kuendelea kupata watu wa uhakika. Je, kweli kuna uwezekano tukapata mtu mwingine au tumebaki na huyu CISPA tuanze kufanya mazungumzo naye? Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho kinaongezea gharama, lazima tutambue zaidi ya 70% ya gharama hizi huwa ni fedha ambazo zinaenda nje. Maanake ni 30% ambayo inabaki hapa. Serikali inapoteza mapato kwa maana ya corporate tax ya hawa viwanda vya hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, walivyoanza 2018 kulikuwa na walipa kodi jumla 57. Tunapozungumza leo wako walipa kodi zaidi ya 466. Zile gharama walizoingia CISPA zimesharudi na sasa wanatengeneza super profit na wanaendelea kutuumiza sisi kwa sababu hiyo mapato tunahitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba Mheshimiwa Waziri ulizingatie hili na tuweze kujua tunafanyaje, au kama ni jambo ambalo sio sawa basi tujue tunaendaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda naomba nichangie swala la BOT sura 197 kifungu cha 34-35. Kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kupunguza kikomo limit ambayo serikali ilikuwa inaenda kukopa kwa benki ya Tanzania ya Central Bank kutoka 18% ya mapato yetu halisi ya mwaka uliopita ya ndani kushuka mpaka 14%. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo, ukiangalia kifungo 35 na 36 kinazungumzia masuala ya riba, lakini pia na muda serikali inatakiwa irudishe hizo fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nilikuwa na ushauri. Tukilinganisha standard za SADC ambao sisi ni moja wa jumuiya, wao kikomo kimesema kiwe kuanzia 5% mpaka 10% ya mapato halisi ya ndani ya mwaka uliopita. Kwenye kikomo cha East Africa kiko kwenye 10% mpaka 12.5. Mheshimiwa Waziri, ningetamani kujua au kuelewa, kwa sababu umeonyesha mapato ya miaka mitatu. Je, ndani ya hii miaka mitatu tunaweza na sisi kufika kwenye single digit au even better kwenda kwenye zero digit kabisa, kwa sababu tunataka tuongeze fiscal discipline na tuende kwenye ile dhana ya business unusual. Kwa sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani watu wetu wamezoea kwamba ni rahisi kwenda kuchukua overdraft kwenye Central Bank, wakati jukumu la Central Bank ni kuhakikisha wanapambana na inflation rate ili isipande, lakini pia supervision ya hizi financial sector zetu. Tunaweza tukaangalia debt market yetu, tukaja na alternative financing nzuri zaidi kuliko kukaa kwenye ile traditional financing. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana angalia hilo jambo. Tukilinganisha nchi ambazo ziko karibu na sisi kwa maana ya Angola pamoja na Zambia na DRC, tunaweza kuona kwamba wenzetu Angola wao wako 0%, wenzetu DRC wao wako 0%. Mimi naamini inawezekana tukiweka mikakati tukafunga mkanda na yale matumizi yasiyokuwa na lazima tukaweza kuyabana ili tuwe na balanced book. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kwa mwisho kuchangia swala la ushirika. Kama inavyojulikana, mimi ni mbunge wa Vunjo, tunatoka mkoa wa Kilimanjaro ambao sisi ndio waanzilishi wa zao la kahawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Vunjo ndio makao makuu na malango kuu ya kuingia mlima wa Kilimanjaro. Lakini zaidi ya miaka 20 sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, chama chetu cha ushirika cha KNCU kimekuwa kikipitia wakati mgumu sana wa ubadhirifu mkubwa, kupoteza fedha, lakini hatua kutochukuliwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa naomba niunge hoja kabisa na taarifa za kamati yetu ya budget kwamba tunahitaji mabadiliko kwenye sheria ya ukaguzi wa vyama hivi, lakini kwenye sheria ya ushirika, ili waziri mwenye dhamana aweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo kwa hawa wanaofanya huu ubadhirifu na kuweza kuokoa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakupa mfano mmoja. Pale Marangu Mtoni tunapozungumkia unavyoenda mlima wa Kilimanjaro, mwaka 2005 wawekezaji waliingia mkataba na KNCU
na wakakubaliana kwamba walikuwa wanaenda kuendeleza yale masoko na kujenga choo. Zaidi ya miaka sasa 20 na hakuna choo kwenye ile soko, lakini pia mandhari yake ni mabaya sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha mwisho kabla kuhitimisha ni swala la Coasco, kwamba wakaguzi hawa wanalipwa na vyama vya ushirika ili wakague. Tunaomba sana sheria hii ibadilishwe haraka iwezekanavyo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana, na mimi pia kwa niaba ya wananchi wa Vunjo naunga hoja. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana. Nilimuita Mheshimiwa Mabula Johnson Magangila. Mheshimiwa Ado Shaibu Ado atafuatia. Mheshimiwa Edfons Joachim Kanoni ajiandae. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru